Unafanya engineering? Electrical kwanza. Haukai. Nakaa kufanya? Just be the way. Haukai tu engineer. Okay, nakaa. Pastor. Uwezi kaa pastor hata hivyo. Okay, nakaa. Unakaa tu mtu ako. Guy. Sinakwambia ukweli. Sawa, yenye nafanya engineer. Na pia mimi okay, umesema unafanya filming, si ndio? Mimi ni photographer. Napenda photography. So tunaweza pigana picha. Unapenda photography? Okay, mimi ni photographer. So napenda photography. Wewe ni engineer, wewe ni photographer? Photographer ni talent. Oh, talent. Yeah, alafu engineering ni profession. So. Let's just say I like your dress code. Pia. Unajua dress code inamaanisha nini? So when you dress. Unasema unapenda dress ama unapenda dress code? Dress when you wear, so unajokiva hivi sio show hivi. Nimekuja date, so lazima ning'are. Si tu venye nimevaa hivi ndio huwa navaa. So napenda your dress. Thank you. Asante. Karibu. Nilibaiwa na na brother ex wangu. Na? Brother ya ex wangu, najua. Too bad, sina brother mkubwa. So nani atakubaia? Ni brother ex wako ndio kubaia. Brother boy wako ndio kubaia. Na mimi sina brother mkubwa, nani atakubaia kwetu? Sister yako. Ama ana pesa. Sister yangu ni mdogo, ako form 3. Mhm. Acha kumwekea majukumu. Nani ndio first born? Mimi. Mimi ndio first born. Nakaa, si ndio? Just by the look. First born nzuri. Okay, by the way, my mom is a pastor, so mimi napenda mtu anapenda kanisa, napenda, okay, mimi ni pastor, so mimi ni Christian, you get? So mimi nikinaza taka demu mwenye ni Christian. Mama ko ni pastor? Yeah. So ni mtoto wa pastor? Of course, yes. Eh. Mwana, familia mzuri. Napia PK. Naza kuwa pastor in the future. Niki make it. Engineer, photographer, pastor, unajua azingiani? Aje. Kwani, ujiona mnini pastor engineer? Sijui na pastor photographer. Sintacha, so ndio nimesema okay nitafanya mbili. Nikiona photographer I make sense na kwa pastor nacha. Si unakuwa engineer alafu pia pastor. Pastor yeah. Sunday niko kanisa. Bado tu wazingiani. Asi Sunday niko church, weekdays niko field. Okay. Mimi. Mimi ni actress. Nilijaribu kuimba ikakata. So nika stick to that. Ulikuwa na force talent. Siku force. Haiku pick tu. So nilikuwa tu hapo hapo. Ulikuwa naimba gengeton ama which kind of song? Sky gengeton so no. Mimi ndo nimesema ujioni, mimi ndo nakuona. Nimesema unakaa. Si ndo nakwambia mimi sikai gengeton. Kwani wewe ukiniona mimi nakaa gengeton? Maybe. Sijasema. Basi unione vizuri wewe. Okay, unakaa ulikuwa. Wewe ni artist wangu mada? Acha tutoke kwa wimbo sasa. Nikianza sitamaliza. Sasa nikuulize, nimeona kitu moja yenye mimi wananga nayo mande mwenye najina yao. Mimi waita kama Slay Queens. Slay Queens. Ya mimi waita hivyo. Like uko na smile. The piercing. Yeah. Upendi mande wanavaa vitu kama hizo? Si nimeuliza swali, sijakwambia sipendi. Na unanipeleka mbio guy. Rada. Rada. I thought wewe ni mtoto wa pasta, unafaa kuwa gentle. Lakini watoto wa pasta wengi wakuangi, wanakuanga tu opposite, yeah. Okay, inakaa nini? With how you've dressed, unakaa masoshi fulani ukuwa shoot, hizi streets, tunapitanga Sunday. Unakaa tu masoshi. Unajua kuna siku moja, I almost, kidogo nipigane juu mtaniita sushi. Si unakaa sushi. Napenda kuita sushi. Mimi si sushi. Unajua masushi wana kwa nani? Umesema uko na miaka ngapi? Miaka. Ama ukusema? Wacha nikwambie. When I was when I was half the age I am, my dad was thrice my age. Please, niambie tu. Mimi so ulifanya maths? Sijakuja hapa kufanya maths. Nimekuuliza uko na miaka ngapi? I'm too old to give out offspring. I'm old enough. Hata mimi naweza, nimekuuliza tu miaka, sistaki story mingi. Uko na ngapi? 20. 20. Niko over 20.
na nikuwa under 25 na nikuwa over 20. Ndo maana basi. Dai. Sasa suwe mesema uko 20, lafana niambia ndiyo maana. You're too young. Uoni. Ndiyo maana una reason hivyo yani. Wow. Mm. I'm sorry. Yes. I am sorry. Ipiza ni tamu by the way. Mm. Adi yangu. Neza onja yako. Chuzi kunyima. Sikuengi mchoyo. Hata nikuonjeshe. Mpso nikulishi. Ha? Mpso nikulishi. Nieke tu wapa ndakule. Sini mina kupea? Ye. Yeah. Sutulie nini? Sao. Hadi mimi ni mtamu hivi. Sitaki unifulishe. Eka hapa. Sutukue. Disappointment. Nene likwambia unaweza kulisha today venye unajisikia. Si venye najisikia, sio umeitisha. Nimesema unikatie niweke hapa, sio nikulishe. Si I'm flirting with you, nakukatia already ama? Una venye una reason. Sorry. Si umesema unapenda watu wako machua. Give back my phone. Give me back. Hata English inakushinda. I am sorry. Engineers were doing English, you only know maths. So what? Yako ni tamu. Ndio mimi ndo. Okay, pia mimi ni mtamu design. Ndio kwanza. Not really. Natuwa ni mtamu. Mimi ni mtamu. Ninataka kujaribu kuona. Ulisema unataka mabwana na kaje? Hawakukai. Lakini uko fiti. So unataka kulua myself esteem. In short. Unataka kulua myself esteem. Sawa tu. Ulisema wewe ni mtribe gani by the way? Mimi. Mimi ni Afghasi.